mnawaza kiti ni kama kiti ni kiti peke yake. Wakati tamko la pingamizi wa uamuzi wa Dr. Fredrick Shaw juu ya kuhamishwa kwa makao makuu kurejea mjini Tukuyu likiendelea kujadiliwa na wachungaji, basi hali upande wa pili ilikuwa si nzuri kabisa katika kanisa la KKKT usharika wa Rwanda Mbeya. Ni vijana kutoka sharika mbalimbali wakiwa wamepiga kambi kwa muda wa siku nzima kusubiri kupewa kiti ili waweze kurejea nacho makao makuu ya awali hapo mjini Tukuyu. Lakini sasa hali si shwari. Kulandalanda kwa defender zilizobeba askari kulizidi kutia hofu zaidi juhudi zao. Lakini hata hivyo mwisho wanapozwa na viongozi wao kwa kuelezwa kuwa uamuzi hautokawia. Ni kusubiri tu uamuzi wa tume utakapofikiwa, na hivyo wakalazimika kurejea nyumbani. Ujio wa vijana hao kutoka sharika mbalimbali ndani ya dayosisi ya Konde unakuja mara baada tu ya tamko la Askofu Dr. Fredrick Shaw siku ya tarehe 16 kwa mulukiti kirejea mjini Tukuyu, ambapo ndipo makao yake makuu yalipokuwepo hapo awali. Agizo hilo lilipaswa kutekelezwa siku ya tarehe 22 mwezi wa 11/2021 siku ya Jumatatu. Lakini agizo hilo likaonekana kukawia, jambo lilopelekea vijana hao kukodi magari na kufika eneo la tukio ili kuweza kukitwaa kiti hicho. Lakini juhudi zao zinagonga mwamba ni mara baada tu ya kufika eneo la tukio na kukuta mageti yamefungwa. Hata hivyo juhudi zao zimezidi kupoa baada ya kukuta defender kadhaa zikiwa zinazunguka maeneo hayo, hali iliondoa matumaini yao ya kuondoka na kiti siku hiyo. Viongozi wao walilazimika kuituliza hasira ya vijana hao kwa kueleza kuwa uamuzi wa tume utafikiwa hivi karibuni na mambo yote yatakuwa shwari. Hivyo wakalazimika kurejea majumbani kwao ili kuendelea kusubiri uamuzi wa tume. Sisi tuko hapa kwa ajili ya jambo moja kubwa. Tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kuchukua kiti ambacho ndio alama yenyewe ya kwamba ofisi inahamia kule Tukuyu, kwa sababu kiti ndio mamlaka yenyewe. Na bahati mbaya wale wanaohusika ambako kiti kilikuwa hapa usharikani Rwanda hawajaweza kufungua mlango. Inawezekana wana sababu za kwao. Kwa hiyo tumeendelea kuwa na subira, lakini baada ya kuona kwamba bado hatujafunguliwa mlango, tunafikiri kwamba kuna njia nyingine ambayo itatumika. Tumeongea na viongozi wetu wa tume ambao tuna imani kwamba watalishughulikia. Tutafunguliwa pale na tutachukua kiti kwa ajili ya kurudisha pale Tukuyu ambapo ndio ilikuwa makao makuu toka hapo awali. Ni mamlaka hiyo, lakini ndani ya mamlaka kuna vitu vingi ambavyo vipo, kwa sababu kuna stationery, kuna vitu vingi ambavyo viko, lakini kiti ndio hasa ndio tukibeba kiti, manake vitu vingine vyote hivyo ni rahisi kuvibeba kwenda navyo kule. Hapo kitakachochukuliwa au kitakitorudi kule. Kwa kweli hatuwezi tukasema kwamba tutakuwa na uamuzi gani, lakini imani yetu ni kwamba kiti kitachukuliwa. Kitu kitahama tu, kitaenda kule. Na hata waliofungia pale watatuelewa tu, kwa sababu hawezi kubaki nacho hapo wakati watu au kanisa wa Kristo wanataka kiende kule weekend kule Tukuyu. Tunajua watakitoa tu, ni muda tu, kwamba sio leo lakini kesho na kesho kutwa kiti kitahama. Na timu kubwa sana imetoka Tukuyu imekuja kuweka kambi hapa toka jana. Tunabadilika hatima ya hawa tunaoona hapa. Ni kweli hatima yao ni kwamba kwanza wamekuwa wavumilivu, wamekuja toka jana, wamelala hapa katika mazingira magumu, kwa sababu wao walitegemea kiti wangekichukua jana, wangeondoka nacho kwenda kule, wamelala, wamekwepo mpaka hapa. Hatima yao ni kwamba wao wanategemea watarudi kule, na wanajua kabisa kiti tayari wameshaelimishwa, wanajua kiti kitafanya nini, kitaenda kule Tukuyu. Kwa hiyo hatima yao, wao wanajua kwamba kiti kitafanya nini, kitaenda Tukuyu. Na tuna upande wa pili unasema kwamba hili jambo kama ndio linaanza upya. Kwa kweli sisi hatuoni kama linaanza upya, kwa sababu tulikotoka ni mbali zaidi kuliko tunakokwenda. Tunajua ndani ya wiki moja hili swala litakuwa limeisha kabisa. Jina langu naitwa Mwamine Gideon, Kristo wa KKKT, lakini pia katika kanisa nina nafasi kubwa ya ukijana ndani ya kanisa. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kutetea kanisa, maana hata Biblia inasema, nawaandikieni enyi vijana kwa kuwa mnazo nguvu nyingi. Kwa hiyo tuko mahali hapa kwa ajili ya kutetea kanisa la KKKT, maana mgogoro huu uliopo ndani ya kanisa unatuathiri hata sisi vijana. Kwa hiyo hata vijana sisi tukaamua sasa kuinuka kwamba tutetee kanisa, na
Hili swala linatuumiza sana kwa sababu halijatuathiri tu upande wa Konde, lakini kiujumla KKT nzima Tanzania kwa kweli tumeathirika vibaya sana. Njia zipo nyingi ambazo kwa kweli tangu mwanzo zimetumika, na ndio maana hata mkuu wa KKT show alifika na akatoa maamuzi ya kwamba Kiti kiweze kurudi. Lakini siku aliyoitaja show kurudi kwa Kiti haijafanikiwa, ndipo tulipopata sasa kuchukua maamuzi yetu kama vijana kwamba tufike eneo la tukio, nini kinachoendelea, kwa sababu kama show alitamka tamko mbele ya uongozi wa serikali, na show ni mtu mkubwa sana ambaye sasa ni ana ngazi kubwa ya juu, ana mamlaka makubwa ambayo yeye aliyatumia kama mkuu wa kanisa kumwamuru askofu wetu Mwaikali kwamba arudishe Kiti baada ya ile tume pia kugundua kwamba kuna tatizo upande wake, lakini bado hajachukua hayo maamuzi, ndio yaliyotufikisha mahali hapa kama vijana. Kwa kweli tumesubiri kwa muda mrefu sana, hatimaye mpaka sasa hivi ni miezi 10 inaenda, na limeathiri upande mkubwa sana wa wachungaji wengine ambao wanatetea haki ya kanisa na kusimama kuitetea kanisa, lakini wao wakilitetea kanisa wanaonekana kama ni wabaya. Kwa kweli wamesema kweli, na hiyo kweli imebaki kuwa kweli. Ili kuto kupitwa na habari zetu tutakazokuwa tukikutumia, tafadhali gusa alama subscribe ili kuwa wa kwanza kupata kila tutakapokuwa tukituma updates.